Na ondoka. Maski inajira atinenda. Anapenda michezo. Umeona watoto? Sasa wengine wanaoelewa watoto. Atawashangaa wewe mwana bwana shida. Kitty, you're just playing with the friends. No. Yeah, Titi. Titi in class. Eh? You're talking? Anastakage huyu. Anamtaka mama yake. Hivi swali mko na shule umeshapewa? Na mimi tena kuchukua tulipia. Titi, bye. Bye mwanangu. Ukitaka kukojoa unamwambia nani? Titi. Ukitaka kukojoa unamwambia nani?